lakini kuna masuala ya usafirishaji ambayo ndio ambayo hivi vile, lakini vile vile tunahamasisha ujenzi wa viwanda vya kisasa, yaani ujenzi wa mashine za kisasa ambazo ni viwanda. Lakini vile vile tunahamasisha watu namna gani ya kusafirisha vyema mifugo pamoja na nyama. Lakini vile vile kuna masuala ya uuzaji wa nyama. Ukiangalia hapo kwetu kwangu hapa, kuna vifaa mbalimbali ambavyo tunatumia kwa ajili ya uchakataji wa nyama kwenye mabucha. Na hivi karibuni, kama mmekumbuka, tumepiga marufuku matumizi ya magogo ambayo tunaona yana hatari kwa afya ya binadamu. Badala ya hayo magogo, tunatumia mbadala ambayo ni chopping board au mtu mwingine anasema gogo la plastiki mbali, ambayo ni safi, lakini sio gogo gogo, kwa sababu linaleta shida kwa afya ya binadamu, kwa maana kwamba hivi vijiti vitu anaweza kukala, ambavyo vinaweza kukala sumu, lakini vinaweza kusababisha appendix. Alafu vile huo chafu unasababisha kinyaa. Sisi tunahamasisha watu wale nyama, na ndio maana tuko na products ambazo tayari tumeshatengeneza hapo sasa. Kwa hiyo mtu akija katika maeneo haya lazima akute mazingira ni safi, ndio maana utaona hapa kwa usafi sana. Lakini kuna mabucha mengine ni machafu, kuna magogo na mambo zile za ile ambazo za kutu hiyo. Sasa katika hivi vitu vyote hivyo vinasababisha watu wengine wakose hamu ya kula chakula. Sasa sisi hatuwezi kubali nyama isiliwe, kwa sababu nyama lazima iliwe, na kwa mwaka mtu anatakiwa angalau ale kilo 50. Na tunasisitiza ulaji wa nyama kwa sababu ya umuhimu wake. Kwanza ujenzi wa akili, watoto wanakuwa akili lazima inatengeneza kutumia nyama, lakini mambo mwili unajua kutumia nyama kama ile protini. Lakini vile masuala haya ya mwili ya uzazi yanasaidia sana, hormones mbalimbali nyama yanasaidia sana. Wanauliza hata wengine ambao hawali nyama inakuwaje, wale kuna vitu vingi ambavyo wanavikosa kwa sababu ya kutokula nyama, kwa sababu ubora wa protini ulioko kwenye nyama ni mkubwa zaidi kuliko ubora ule mwingine ambao unapatikana kwenye sources zingine za protini. Lakini je, mnaona aina vigaji mafuta kutumia makopo katika mafuta? Mafuta mengi wanaweza wakamudu kununua ni vifaa vya kisasa ambavyo vinahitajika kwa ajili ya kusanyia rep. Ndio wanaweza kumudu kwa sababu vifaa vyenyewe si vikubwa. Ukiangalia kuna bei pale kwa moja, unakuwa kama vile ile chopping board na kimoja. Kienda zaidi na laki mbili kita kupata laki saba, ambayo inategemea na uwezo wake. Kwa uwezo huo upo, lakini kuna mashine za kupatia nyaya shilingi milioni moja za renji kuanzia milioni moja laki mbili mpaka milioni moja laki tano, lakini zingine zinaenda mpaka kwenye milioni nane nategemeana. Kwa hapa katikati kuanzia milioni moja mpaka milioni nane zipo za aina mbalimbali, inategemea na uwezo wa mtu. Na tunasema kwamba ni lazima mtu awe na vifaa hivi kwa sababu biashara ya nyama ni biashara kama biashara zingine. Kwa mtu asije akaingia kwenye biashara ya nyama kwa ajili ya ubabaishaji, anaingia kwenye biashara ya nyama akiwa serious, na ili asilishe watu mchafu lazima awe na vifaa hivi ambavyo tunasema. Ile pale katika usafi lazima awe anasafisha kila siku. Kwa hiyo lazima anasafisha. Naamini kama unafahamu hiyo kitu, wana kisha na maji haitakuwa na shida. Hiyo ni ya kwanza. Lakini ya pili ni unasema kwamba nyama inatakiwa ikae siku ngapi kwenye kuku. Nyama inaweza kukaa hata mwaka mzima na inakuwa haina shida, isipokuwa inahitaji tu namna gani ya kutunza, kwa sababu nyama ikichinjwa angalau ikae masaa 8 ili mtu aweze kula, ili ikamilike kuwa nyama, kwa sababu ili nyama ikamilike kuwa nyama angalau masaa 8 ili masuala ya kibiolojia yaweze kutimilika mle ndani, kwa sababu nyama ikichinjwa utaona misuli inatikisika, maanake kuna kemikali zinaendelea kufanya kazi ile, na lazima ile zile hormones zinani zisimame. Ndio maana hata wewe unapotaka kuchinja kuku lazima huyo kuku unaweka kwenye banda, afu unamchinja kwanza, ile damu lazima ichuruzike, sababu damu inaleta wadudu kule usia kanani, na wale wadudu wale wanaanza kuharibu nyama. Baada hapo kuchinja, unamua
kuchinja kwa muda. Kuchinja kuandaa ile nyama sio kupika muda ule ule. Ikiwa subiri kidogo. Au iko kwenye friji kae kidogo. Kwa sio ile unapika muda ule ule. Sawa? Sababu ile inakuwa tena unakula vizuri badala ya nyama. Nyama ina kemikali, kuna kemikali zinashuka. Kifikia mahali na homo zazifanyi kazi tena basi ndio inaweza. Uzalishaji wa nyama katika hali ya usafi, ndio maana unaona mnakaa mbalimbali hapa. Kama wanavyofahamu sasa hivi tunapiga mafuta kuuza magogo na ndio ada tumeza. Au kama mashine kenyewe shilingi ngapi? Yes, I said blade naisha. How much is the blade brother ya kutumika? Zamani alipo imani mnaagiza South Africa. Siku hizo mmeanza kuuza wenyewe. Lazima kwanza tengeneza hapa lazima kuagiza. Ile ni kodi ya sio nzuri bana. Ile si stainless steel au nafanya hadi hii ya kwetu, kwa nini hatuwezi kufanyia hadi ni kitu nzuri? Sasa mzuri bwana, mahindi ya nini? Sasa nyama haya na haya na huku, lakini hapa hao ni wapi sote? Hao ni sote. Ndio pia kwetu, eh? Ndio na huku kwa sasa hivi. Ndio mpiga kabisa ni. Yeah,
Jambo la kwanza nadhani kama mnavyofahamu leo ni Jumapili ya kwanza baada ya nchi yetu kuingia chini ya wakati. Leo kwa niaba ya sekta yetu ya mifugo pia tunampongeza sana rais wetu Daktari John Pombe Joseph Magufuli kwa jitihada zake za kuongoza nchi na kusimamia vizuri masuala ya uchumi mpaka tukafika kwenye mchumi wa kati. Sekta ya mifugo nayo haiko bali, imechangia kiasi chake. Kwa takwimu tulizonazo mwaka 2015 wakati rais Dr. John Pombe Joseph Magufuli anaingia madarakani, makusanyo ya sekta ilikuwa ni bilioni 14.1, lakini mpaka tarehe 30 Mei makusanyo yamekwenda mpaka bilioni 42+, maana yake ni ongezeko la 200%. Kwa hiyo tunasema kwamba sekta imechangia na tunazidi kujipanga zidi kuchangia zaidi. Lakini mnamo tarehe 1 mwezi wa 10 2018 pia waziri wetu Mheshimiwa Luhaga Joseph Mpina Mbunge alizindua dawati la sekta binafsi. Dawati hilo limechagiza na kushajiisha na kuchachua sekta binafsi kushiriki vizuri pia katika kuchangia vizuri katika na naamini ndio maana pia tukazidi kusogea na kufika kwenye uchumi wa kati. Kama mnavyofahamu, kauli mbiu ya mwaka huu ni masuala ya uchumi wa viwanda, tukiendelea masuala ya ajira vile vile, lakini pia na uchumi endelevu. Uchumi endelevu maana yake ni kuhakikisha kwamba tunao uchumi ambao unazidi kukua siku hadi siku, na kwa sisi tunaona kwamba hilo ni jambo la maana sana. Uchumi endelevu ni pamoja pia na maamuzi endelevu yanayofanyika. Ni rahisi sana Watanzania kusahau, lakini naamini mwezi wa tatu mwishoni ningemuuliza Mtanzania yeyote asingeamini kwamba hata haya masuala ya Sabasaba yangaliweza kuwepo. Lakini kwa maamuzi ya kimkakati yaliyofanywa na serikali ya awamu ya tano, ndio maana ile hofu ya korona imeondoka, lakini pia shughuli zimeendelea na hata leo tumeweza kuwa na idadi kubwa sana ya watu ambao wanaendelea kuwepo katika shughuli za Sabasaba. Shughuli zetu za sekta ya mifugo inahusisha zaidi mazao makubwa matatu: maziwa, nyama na ngozi, lakini vile vile ufugaji wa kisasa. Sasa mazao hayo pia yanaendelea vizuri na mmeona hata kwenye mabanda, mmeona eneo la nyama pale linakwenda vizuri, na nyama ambazo zinaliwa kwa siku ni zaidi ya kilo milioni 2.6. Na tunachofurahi ni kwamba tunapokwenda kwenye uchumi wa kati, maana yake ni kwamba hata uzaji wa nyama zetu katika nchi zingine utaongezeka, kwa sababu maana ya kupanda uchumi ni hata kuaminika kimataifa unazidi kuongezeka. Bodi inafanya kazi kubwa kuhakikisha kwamba hata uchinjaji unakuwa wa kisasa. Ndio maana katika idara yetu ya na masoko, mafunzo pia ya jinsi ya kuchuna, jinsi ya kuchuna yamefanyika kwa kiwango kikubwa, ili kuhakikisha kwamba hata uchinjaji unafanyika kisasa na hata uchunaji unafanyika kisasa kwa ajili ya kutunza zile ngozi. Masuala ya magogo yamepigiwa kelele vizuri na msajili wa bodi ya nyama kuhakikisha kwamba tunaondokana na ile dhana ya kuchinja na kutumia magogo kuchakata nyama. Wito wangu kwa wafugaji, wachinjaji na wadau, tuendelee kufuata miongozo inayotolewa na serikali. Sisi ndani ya serikali tunajiweka vizuri kuhakikisha kwamba tunawasikiliza na wadau vizuri vile vile, ili tusilete mgongano au misuguano kati ya wadau na serikali. Na ndio hasa nia yetu, ili kwamba ile vizuri pia kwa kuelimishana. Kwenye zao la maziwa tunapenda vizuri. Mwaka mpaka 2018-19 unywaji wa maziwa ulikuwa hafifu. Mahitaji ya shirika la chakula na kilimo duniani FAO wanataka Mtanzania au mtu wa kawaida kipo wa Tanzania wanywe lita 200 kwa mwaka, lakini kwa bahati mbaya bado tuko chini. 2019 bado tulikuwa kwenye lita 49 kwa mwaka,
kiwango kidogo sana, lakini jitihada za bodi zimeendelea, tunawapongeza sana, na sasa tumefikia lita 54 kwa mwaka. Tunaamini tutaendelea kufanya kazi kubwa zaidi tuweze kuendeleza idadi. Wito wangu ni kwamba Watanzania wale nyama vizuri na wale nyama kwa bidii, hasa nyama za Kitanzania, lakini pia wanywe maziwa kwa bidii, lakini zaidi maziwa yaliyozalishwa Tanzania. Siri ambayo imegundulika hivi karibuni, tafiti za kisayansi zinaonyesha kwamba mtu anapokunywa maziwa ni kinywaji pekee ndio kina ubora namba moja katika kuimarisha kiasi cha maji mwilini, inaitwa hydration. Kwa ile kile kinywaji ndicho ambacho kinakupa maji, kinakupa sodium, kinakupa potassium, kinakupa protein, lakini pia unapata fat. Ni zao ambalo ni la pekee. Na la pekee hata kwa namna inavyotengenezwa. Kwa sababu ng'ombe anakula majani ya kijani, anapata maziwa meupe. Kwa lazima ujue hapo kuna siri ya Mungu. Kwa hiyo nitoe wito kwa Watanzania pia kwamba waendelee kunywa maziwa vizuri, waendelee kutumia mazao ya ngozi yanayotengenezwa Tanzania. Sasa hivi tunatengeneza pair takriban milioni 1.2 ya viatu.